بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف wapenzi watazamaji wa BN TV na wasikilizaji 105.3 Radio Maarifa Tanga na walikeni katika kipindi cha Uislamu na Jamii. Na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii tutakuwa katika sehemu ya 4 ya maudhui ambayo inasema muhanga wa Imam Hussein hapo Karbala katika kunusuru Uislamu. Hii ni sehemu ya 4 baada ya kutizama sehemu ya kwanza na ya tatu, ambapo katika sehemu iliyotangulia ambayo ni sehemu ya tatu tulitizama kwamba Imam Hussein ni nani, na tu vile vile tukawa tumemtizama Yazid bin Muawiya ni nani. Na kwa kweli Sheikh mgeni wetu ambaye tulienaye katika maudhui hii ambaye ni Sheikh Mulaba Saleh aliweza kueleza kwa mapana zaidi yale machafu na tabia alizokuwa nazo Yazid bin Muawiya. Hivyo tu, kwa sababu tu katika mwezi huu wa huzuni, mwezi wa Muharram ambao unatukusanya pamoja kuweza kukumbuka kifo cha mjukuu Mtume Muhammad Imam Hussein alayhi salatu wa salam, ni vizuri zaidi tukawa makini kuweza kujua mengi ambayo yanahusiana na tukio hili adhimu la Karbala ambalo liliweza kufanya Imam Hussein alayhi salatu wa salam akiwa na watu wake wachache wasiopungua watu 70, wasiozidi watu 72, akaweza kuwa ameuawa na wajukuu wa Mtume, wakadhuria wa Mtume wakachukuliwa matekwa na kuteswa katika viwanja vya Karbala. Kwa hiyo na kusisitiza kuendelea kuwa nasi katika dakika hizi ili tuweze kusikia kitu gani ambacho atatueleza Sheikh wetu Sheikh Mulaba Saleh. Sheikh Mulaba, karibu sana. Asante sana. Sheikh, kama tulivyozungumza kwamba katika sehemu ya tatu ya kipindi chetu tulitizama maovu ya Yazid bin Muawiya, na vile vile tukawa tumegusia kidogo kuhusiana na ilikuwaje Waislamu wakawa au ilikuwaje hadi Yazid akawa kwamba amechukua khalifa. Mm. Lakini kutokana na haya ambayo yalikuwa na mhusu Yazid katika tabia zake, na hususa hadi kuja kuweza kuuawa Imam Hussein, na kama ulivyotaja kwamba kuna matukio mengine yalitokea baada ya kuwa ameuawa Imam Hussein, ambayo ni kuweza kuvamia mji wa Madina na kuweza kufanya vitendo vya kiuovu katika mji mtukufu wa Mtume, lakini vile vile historia inatuambia aliweza kwenda akaichoma Kaaba. Ndio, ndio. Kuna laana ambazo huwa zinatolewa katika kumlaani mtu huyu. Lakini kuna upande vile vile wanasema hapana, kwamba huyu mtu hastahiki kuweza kulaaniwa. Labda hili mtazamaji unaweza kumweka sawa vipi, hasa msikilizaji mtazamaji? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwanza ni jambo linasikitisha sana kuona kwamba paka leo kuna watu ambao wanaweza wakamtetea Yazid, na wanaweza pamoja na kuwepo dalili za kutosheleza kabisa za kukinaisha za ulama wa Uislamu kuhusu laana na uchafu aliofanya Yazid na fatwa zao walizozitoa kwamba mtu huyu ni muovu na lazima alaniwe. Wako baadhi ya watu ambao bado utaona wanajaribu kutetea kadhia hii. Lakini kama nilivyosema, sababu kuu ni kwamba jambo hili linahusisha masuala ya kisiasa. Yazid alikuwa mtawala, walitawala Bani Umayya Uislamu kwa miaka 80. Kwa hivyo walijitahidi sana kuweza kuliweka ili jambo liweze kuonekana ni jambo la kawaida, na waweze kulipa mkondo mwingine ambao walitoa katika ule mkondo wa Kiislamu walipeleka katika mkondo wa kisiasa. Na hili linafanywa na wanasiasa. Mara nyingi tunajua kwamba wanasiasa wanaandika tarikh au historia kama wanavyotaka wao. La, wanasiasa huwa mara nyingi wanakodisha maulama wao. Wanafahamika kama ulama ul balat, maulama wa ikulu, ambao wanasaidiana na ile ikulu katika kusambaza zile fikra ambazo ni kinyume na ukweli. Manake ni kupotosha ule ukweli wenyewe. Naam. Na sasa tukiangalia lakini ule ukweli, utaona kwamba Qur'ani ndio dira yetu sisi Waislamu. Kwa hivyo Qur'ani bila shaka inazungumza wazi kwamba mtu yoyote ambaye anayefanya jambo la kumuua muumini kwa kudhamiria, mahala pake ni motoni. Hili halina mjadala. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Nisa aya ya 33, anasema waman, angalia, waman yaktul mu'minan muta'ammidan, makina yeyote yule
anayemuua mu'min kwa kudhamiria, fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban 'azima. Kwamba Mwenyezi Mungu mtu kama huyu amemwandalia moto wa jahannam, na Mwenyezi Mungu amemghadhibikia, na kile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iko juu yake, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yake, na Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu ambayo ni adhim. Sasa adhabu adhim, hakuna ambaye anaweza kaielezea adhabu kama hii. Sasa ukiangalia na aya zingine zipo, ukiangalia sasa mtu kama Yazid ambaye kabisa kabisa anamjua Imamul Hussein. Tulizungumza hapo kwamba hata mwenye anashuhudia eti hivi ndio vile vimeno au ndio ule mdomo alikuwa akiubusu mtume. Anajua Imam Hussein ni nani. Kini amefikia mpaka daraja ya kwenda kumuua, kisha kafanya mambo machafu ya ushenzi aliyoyafanya. Sasa mtu kama huyu hakuua tu Hussein. Baba, Hussein ndio yule ambaye mtume anakuja naye ndani ya mubahila. Anamuua mtu kama Hussein, la, anauua mpaka watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Anauua maswahaba wa Imamu Hussein, anauua. Sasa mtu mmoja tu wa kawaida wewe unakwenda motoni. Je, Imamu Hussein ni nani baba yangu? Ni yule ambaye ni mwakilishi wa umma. Unakwenda unamuua kwa sababu anatetea tu ule Uislamu. Sasa ukiangalia, sijui mtu unaweza kumtetea mtu huyu kwa hoja gani jamani? So ukiangalia kwa mfano katika maulama wakubwa ambao waliweza kuelezea jambo hili wazi, mmoja wapo ni Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye yeye anasema kumpenda na kumtukuza Yazid haifanywi ila na mzushi asiye na imani, kwa sababu Yazid alikuwa na sifa ambazo mpenzi wake lazima awe hana imani. Na hii ni kwa sababu kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah ni alama ya imani. Kwa mtu yote ambaye atakayempenda Yazid ni kwamba hana imani, utampendaje wewe Yazid? Unafahamu ba? Na mahala pengine katika kitabu chake Tahdhibu at-Tahdhib anasema simulizi sahihi ya kwamba siku moja katika hadhara ya Umar bin Abdul Aziz, hii tulitaja, ambaye ni amba angalau katika wale Banu Umayya, Bani Umayya ni kwamba Umar bin Abdul Aziz, ile tu mtu kusema anaposema aliposema Amirul Mu'minin Yazid, akamrisha chapo viboko 20. Hii pia ameandika katika Tahdhib at-Tahdhib, pamoja na kwamba tulizungumza kwamba Asuyuti pia ameandika katika Tarikhul Khulafa. So utaangalia pia katika wanazuoni wakubwa ambao ni Tarikhul Khulafa cha Suyuti hiki, pia ukiangalia tunaweza tukasoma pia, utaona anasema, anaandika anasema, ewe Imamu Hussein, uliuliwa na kichwa chako kikapelekwa kwa Ibn Ziyad juu ya sahani. Laana yake Allah iwe juu ya aliyekuua, na pia juu ya Ibn Ziyad na juu ya Yazid. Okay. Anamlani Yazid. Utaangalia katika maulama wengine ni Al-Alama Al-Alusi, ambaye ndio mwenye kitabu mashuhuri Ruhul Maani. Huyu inapofika kwenye maelezo ya aya hii, inao aya 22 mpaka 23 ya sura 47, aya hizi anasema ni dalili ya kutosha kumlani Yazid kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Na utaona pia katika kitabu chake mwingine katika maulama ni Al-Barzanji, ambaye aliandika kitabu Al-Isha'a, yeye na pia mwingine ni Al-Haythami katika kitabu chake Sawaiqul Muhriqa, wote wananukuu ya kwamba Imam Ahmad alipoulizwa na mtoto wake Abdullah kuhusu kumlani Yazid, makunaangalia serikali inaweka vitu vingine na maulama wana mambo yao. Sasa unajua tena tunasema nani mwenye nguvu? Ni serikali. Wewe ukisema unapigwa.
Lakini maulama walikuwa kiasema, lakini wame, unaona tena, wamezingirwa, wamezidiwa na nguvu za serikali, uwezi ukatamka, uwezi ukasema. Kwa hivyo, alipoulizwa Imam Ahmad na mwanaye Abdullah kuhusu kumlani Yazid, akasema, kwa nini asilaniwa aliyelaniwa na Allah katika kitabu chake? Abdullah akasema, nimesoma kitabu cha Allah, lakini sijaona laana ya Yazid. Imam Ahmad akamfafanulia kwa kusema, Allah anasema, fahal asaitum in tawalaitum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Hii aya inasema, basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndio mfanye ufisadi katika ardhi na mwatupe jamaa zenu, hao ndio Mwenyezi Mungu aliowalaani na akawatia uziwi na akawapofua macho yao. Sasa Yazid hili alilifanya la kukata undugu na kuwaua watu ambao ni katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi, na ule ufisadi aliofanya Yazid. Pia utaangalia al-alama al-alusi mwenye anashuhudia, anasema, mimi ninasema kilicho katika akili yangu ni kwamba khabithi huyu, anaandika huyu Yazid, kamwe hakushuhudia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni maluuni, analana za Mwenyezi Mungu, amelaniwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, maulama wanalithibitisha hili. Ukiangalia pia Imam al-Dhahabi, naye anasema, anaandika kuhusu Yazid, alikuwa nasibi. Yeye mwenyewe anaandika sema alikuwa nasibi, manake wale ambao wenye kuwa na chuki na Ahlul Bait. Utaangalia kuna watu wanasema nasibi, na kuna wenye kusema nani? Wenye kusema make mashia wanajulikana kwamba ni marafidhi. Sasa haya ni maneno yalikuwa kitumika manake katika lugha istilahi za kimadhehebu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni nasibi, manake mtu mwenye chuki na Ahlul Bait, mkereketwa hasa aliyekubuhu, mlevi na ufanya uovu hadharani. Alisimika utawala wake kwa kumuua Imam Hussein, na akamalizia tukio lake, akamalizia ule utawala wake kwa tukio la Haram, maka ule uvamizi wa Madina. Watu walimchukia na wala hawakubarikiwa katika umri wake. Anaandika Siyar A'lami Nubala katika ukurasa wa 4, katika juzu ya 4 ukurasa wa 37. Kwa hivyo utaangalia Ibn Kathir na wengine wote hawa wamelielezea kwamba kumlani Yazid ni jambo ambalo ni maki kila mu'min lazima amlani mtu huyu. Ibnul Jauzi anasema Yazid huyu mlevi. Yani maulama wengi hapa, ni kwa sababu tu hatuna muda wa kuweza kurejea hili, lakini ziko rejea nyingi za maulama wamezungumza kwamba Yazid pia alikufuru Qur'ani. Kiangalia unaweza karejea katika Al-Bidaya wa Nihaya, Minhaju Sunna, unaweza kaangalia Sharh Fiqhul Akbar, Sharh Tarikh Mazahir, unaweza kuangalia vitabu vingi hapa ambavyo vinathibitisha wazi kwamba Yazid alikufuru Qur'an. Labda hivi vitabu ni vya mlengo upi? Taban hivi vitabu taangalia vyote vimeandikwa na maulama wakubwa wa Kiislamu, wa Masuni, wa Mashia, wameandika haya mambo haya. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa BNTV na msikilizaji 105.3 Radio Maarifa Tanga, ni sehemu ya 4 ya kipindi chetu cha Uislamu, ni sehemu ya 4 ya mada yetu ya muhanga wa Imam Hussein hapo Karbala katika kunusuru Uislamu, na bila shaka utakuwa umemsikiliza Sheikh kuhusiana na swala zima la kuweza kumlaani Yazid bin Muawiya alayhi mahawiya, kwamba ni swala yenye mashiko na zipo dalili kama alivyoweza kuzitaja. Sheikh, tunapozungumzia swala ya mapambano na jihadi Imam Hussein na hususa tukio la Karbala, kuna sehemu muhimu sana ambayo lazima tutakuwa tunaigusa, ambayo ni sehemu ya ukhalifa. Na bila shaka kwamba kwa masikitiko makubwa, ikiwa si chini ya masaa 24 baada ya mtume tu kuondoka, kutokea mgawanyiko mkubwa sana baina ya Waislamu kuhusiana na swala zima la ukhalifa. Na inawezekana hata fitina nyingi, machafuko mengi yaliyotokea katika umma wa Kiislamu mpaka leo hivi, mifarakano ya kimadhehebu ambayo imeingia katika jamii zetu, inawezekana ikawa sababu ni swala zima, senta yake inakuwa ni swala la ukhalifa. Labda
unadhani kwamba ni sifa zipi hasa ambazo labda khalifa anapaswa kuwa nazo? Na swala hili la ukhalifa lilikuwa na umuhimu gani hadi kiasi kwamba ulimwengu mzima wa Kiislamu uweze kugawanyika kusambaratika kwa sababu hili la khalifa? Naam, tukiangalia neno la khalifa, manake huyo mtu ni khalifa wa fulani, manake ni yule ambaye anayekuja kuwa ni mfuasi wa mtu. Na hapa tunapozungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwamba khalifa wake ni yule ambaye anayekuja kuwa ni mrithi wake. Okay. Sasa hapa ndipo tunaposema mrithi wake katika swala lipi au katika uwanja upi? Kwa sababu mtume alikuwa yeye ni kiongozi ambaye ana mamlaka kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aje awaongoze watu. Kwa hivyo huyu ukimwangalia mtume mwenyewe utaangalia kwamba ni mtu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili ni yule ambaye amepewa elimu na uchamungu wa kuweza kufikisha ule ujumbe ambao amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaja pia kuwa ni kiongozi awaongoze watu. Kwa hivyo ni kiongozi kama tunavyosema hapa, kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa jamii na kadhalika. Kwa hivyo haya yote yalikuwa yamekusanywa ndani ya ule uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapotaka kuzungumzia ule ukhalifa, ndio tunasema tunataka kuzungumzia ukhalifa katika upeo upi? Je, kama kitu kimoja au kama kitu ambacho kimegawika? Au kama vile tu kuzungumzia tu kwamba ni uongozi wa kisiasa tu, maana yake anakuja kama vile leo kuna rais anakuja anaondoka na kadhalika. Je, sisi kama Waislamu tunalizungumza katika upeo upi? Hasa ikiwa tutalizungumza, ndio tunaangalia kuna rai mbili, kwamba kuna ile rai inaozungumzia kwamba la ukhalifa baada ya Bwana Mtume lazima uwe ni kitu kimoja. Maana yake anayemrithi mtume ni yule ambaye alokuwa na ule uwezo wa kiroho, ule utakasifu wa kiroho, ambaye ana elimu, ana ujuzi, ana uchamungu. Vitu viwili hivi vinamwezesha yeye kuwa ndiye kiongozi anayebeba ile safina ya jamii kuifikisha pale ambapo inapotakiwa. Anachukua ile hatamu aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili utaliangalia kwamba kama tunavyoangalia katika Qur'ani, hili jambo lipo. Unaona Nabiullah Zakaria anamlilia Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu nipe wali. Maana ukiangalia neno wali, ukiangalia neno khalifa, ni vitu ambavyo vinashikana pamoja. Maana yule ambaye anayekuja baada yangu akaweza kachukua yale majukumu, ile mikoba yangu. Sasa utaona kwamba Nabiullah Zakaria alikuwa na ndugu zake, lakini anasema inni khiftu al-mawali min wara'i. Maana kinaogopa hawa ndugu zangu na watoto wa ami zangu baada yangu. Wanaweza kuja kulichukua ili jambo wakalifanya kwamba ni wakati jambo hili halibebi na mtu yoyote, linabebwa na watu maalum. Kwa hivyo ndipo unapoona kwamba hapa mtazamo uko, kuna mitazamo mbalimbali, na hii inategemea pia na upeo wa watu. Kwa hivyo kuna watu wanaotazama tu kwamba ule ukhalifa ni kama vile ufalme mwingine, kama vile utawala mwingine. Kwa hivyo mtu yote anaweza kaingia pale. La, lakini hapa hili ni swala la Uislamu. Uislamu una nidhamu na utaratibu wake. Lazima awepo khalifa wa mtume, kwa maana yule ambaye mwenye kuwa na uwezo wa kiroho, uwezo wa kielimu, ambaye atakayesimamia jukumu hili na kuweza kuongoza Waislamu kama ipasavyo. Sasa baada ya kuondoka Bwana Mtume, ndio tunaona kwamba hizi ikhtilafu zinakuja. Kuna watu ambao walikuwa naona tu, taban Abu Sufyan na watu wengine walikuwa naona kwamba tu Mtume kajipatia ule utawala. Sana sisi tunaweza tukapata fursa katika utawala ule. Na hili wanahistoria pia walizungumza. Unaona? Kwa hivyo kuna watu wa sample. Kuna watu wengine ambao waliona kwamba na sisi tunaweza, tuna uwezo, saa zingine tuna imani, sisi ni waumini, kwa nini tusiwe na sisi viongozi tukawa na sisi? La, kuna wengine waliosema la, ili swala jambo kwamba si la mtu yoyote, bali ni la watu maalum ambao wameteuliwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukhalifa unaweza kuutazama katika, kama tunaosema, katika nyanja mbalimbali, lakini kuna uwanja huu
ambao ni uwanja ambao ni muhimu sana kuangalia, kwamba ukhalifa sio tu jambo la kuchezea la kuona kwamba ni utawala tu wa kidunia. Na tunapokuja katika Uislamu, ukhalifa ni ukhalifa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukhalifa wa Mwenyezi Mungu lazima awe na zile sifa ambazo Qur'ani inavyozizungumza za kuweza kuchukua yale majukumu ya kuwa yeye ni mjuzi wa kile kitabu. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi, manake wale wenye kubeba ile dhikr ambao ni Qur'ani, waulizeni hawa ambao wana majukumu hayo ya kuweza kujua ile Qur'ani, wameijua miirifi. Hawa wenye kujua ile Qur'ani wakairifi ni wajuzi. Hawa ndio makhalifa hasa wa Bwana Mtume. Na hili tunaliona kwamba Ahlu Baiti Rasulillah, hawa ambao tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, watu hawa wana uwezo huo. Si kwamba tunasema tu kwa sababu ya nadharia, la, kivitendo utaona kwamba Imam Ali, utaona Imam Hassan, Imam Hussein, hawa wajukuu zake Mtume sallallahu alayhi wa ali katika Ahlul Bait walikuwa ni watu wenye ni wajuzi wa Qur'ani kuliko mtu yote katika zama zao. Ni watu ambao walikuwa ni wacha Mungu kuliko mtu yote katika zama zao. Kwa hivyo hawa ndio makhalifa hasa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwa maana hiyo. Lakini ukitaka kutazama katika nyanja zingine, watu walikuwa na mitazamo yao na uelewa wao. Sasa Sheikh, una tunapozungumzia swala zima la ukhalifa, na kama tulivyosema kwamba inaonekana kwamba ni swala ambalo lilileta mgogoro mkubwa ndani ya jamii ya Kiislamu. Labda unadhani zile athari zake sasa katika hii jamii ambayo inatutizama na kutusikia, unadhani ni kiasi gani imekuwa na athari katika maisha yetu sisi? Naam, tabia utaangalia mgogoro huo ukhalifa ndio chanzo kikuu cha kuleta matatizo na mgogoro ndani ya Uislamu na hata leo. Na kwa nini isiwe mgogoro wa ukhalifa? Kwa sababu Sheikh, lazima tukubaliane kwamba uongozi, mahala popote uongozi ndio kichwa, ndio uti wa mgongo wa jamii. Kwa hivyo na Uislamu umelitilia sana mkazo swala hili la uongozi, ukalizungumzia kwa mapana na marefu. Unafahamu bwana, Mwenyezi Mungu anapozungumzia mitume, anapozungumzia hawa ndio maimamu ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza na kadhalika, ziko aya nyingi zinazogusa swala hili la uongozi. Kwa hivyo uongozi ni kichwa. Hiki kichwa kikiwa salama, lazima jamii itakuwa salama. Lakini ikiwa kichwa hiki kimekuwa hakieleweki, basi mwili mzima unakuwa hauko salama. Kwa hivyo swala la uongozi ni swala nyeti. Kwa utaangalia kwamba mgogoro ulosibu umma huu ni mgogoro hasa wa uongozi. Utaangalia kwamba maswahaba wenyewe baada ya Bwana Mtume kulikuwa kuna pande mbili. Kuna hawa wanaomuona Imam Ali kwamba ndio khalifa moja kwa moja. Kuna hawa ambao wamemuona kwamba Abu Bakar amechaguliwa, kwa hivyo ndio khalifa. Utaona jambo hili litakwenda zama za Saidna Uthman, mgogoro umepanuka zaidi. Utaona kwamba zama za Imam Ali vurugu zinaanza, na watu wakawa na mielekeo tofauti, mpaka Waislamu wakafika kuanza kuuana katika vita, ikawa ni vita baina ya umma. Tunakuja hata hapa, kuna dhana nyingine ambayo inasema kwamba swala la Yazidi kumuua Imam Hussein alayhi salatu wasalam ilikuwa ni chanzo chake ni ule mgogoro wa kikabila, tunaweza kuita wa kiukoo, baina ya Umayya na Hashim. Labda hili unaweza kuliwekaje sawa? Taban kuna uhusiano kwamba mtu kama Abu Sufyan ambaye yeye alikuwa ni mtawala wa Makka, na yeye ni katika ukoo wa Umayya ambao toka jadi walikuwa ni watu ambao wanapambana na huu ukoo wa Bani Hashim. Sasa yeye kama mtawala ambaye anaona kwamba upande mwingine wana ni kama vile maadui, kwamba hawa ni ukoo wa Bani Hashim, sisi ni ukoo wa Bani Umayya, na wao ndio walokuwa watawala wa Makka, manake Abu Sufyan ndio kiongozi. Alafu wakaja wakatenzwa nguvu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni katika Bani Hashim. Hili jambo lilikuwa ni pigo kubwa kwa ukoo huu wa Bani Umayya.
Kwa hivyo lilikuwa ni jambo kama vile hasad na chuki ndani ya nafsi zao, vyovyote takavyokuwa lazima waondoshe aibu hii, lazima waondoshe tatizo hili, maana linawakera na wamelifanya. Kwa hivyo utaona Abu Sufyan hakuweza kufikia alilofikia, lakini Muawiya alipigana chini juu mpaka akafika kuwa yeye ndiye khalifa wa Waislamu. Na baada ya kuwa khalifa wa Waislamu akahakikisha kwamba mwanae Yazid, pamoja na kumjua, pamoja na watu kumkatalia na kumuonya, utakuja kuyazungumza haya, akahakikisha kwamba Yazid ndio khalifa wa Waislamu. Shako hiyo hapa tuna hapa katika mjadala wetu, nadhani vile Muawiya naye anahusika kwa namna moja au nyingine katika swala zima. Labda huyu Muawiya ni nani hasa? Naam, bila shaka ni mtu ambaye inabidi watu wamfahamu vizuri, na kwa kweli katika jambo hili zima tunalizungumza la Karbala utaona kwamba yeye ni muhimili, maana tunasema ni mhusika. Toba ni mhusika ndiye aliyomchagua mwanae Yazid kuja, na Yazid akaja katekeleza jambo hili. Kwa hivyo swala kwamba Muawiya ni nani na kwa nini alifanya jambo kama hili ni swala ambalo linatakiwa lifahamike vizuri. Sasa utaangalia kwamba Muawiya bin Abu Sufyan ni mtoto, tutazungumza Abu Sufyan na Muawiya mama yake ni Hinda, tuligusia pia. Swala ni kwamba Muawiya alifika vipi kuwa ni khalifa? Ah, pia ni mambo ambayo ni ya kustajabisha. Manake toba Muawiya tunakubali ni sahaba. Lakini usahaba wake kama unavyoona ni baada ya Fathu Makkah. Na baada ya Fathu Makkah mtume hakukaa miaka mingi. Kwa hivyo bwana mtume akafariki. Na jambo moja nataka kulizungumza ni kwamba uangalie mtu baada ya kipindi kidogo kifupi hiki, Muawiya akawa ni mtu ambaye ameweza kukua katika madaraka, amekuwa yeye ni gavana wa Syria. Haya mambo kila mtu lazima ajiulize, kulikuwa kunaendelea kitu gani? Manake si sahaba kwamba ni ule sahaba ambaye alianza na bwana mtume, alikuwa ni mtu ambaye wakaribu ni mcha Mungu na nini, lakini mara akakwea ule utawala, kulikuwa kunaendelea kitu gani hapa? Kwa hivyo anyhow, Muawiya bin Abu Sufyan alichaguliwa kuwa gavana wa Syria katika kipindi ambapo alikuwa khalifa ni Saidna Omar. Kwa hivyo akachaguliwa kuwa yeye ni gavana kule. Na kilipofika kile kipindi cha utawala wa Saidna Uthman, kwa sababu Saidna Uthman pia naye ni katika Bani Umayya pia. Kwa hivyo Muawiya akapata fursa kubwa ya kuweza kujikita sawasawa ndani ya lile eneo zima la Syria. Manake ni eneo ambalo lilikuwa zamani linatawaliwa na ugavana na Warumi na kadhalika. Akawa na nguvu, akajiandaa ipasavyo. Ikawa kama vile maana yake Muawiya amesahauliwa, maana yake haulizwi, hakuna mwenye habari naye. Basi mambo yake amekuwa kama mfalme haswa mwingine katika nafasi yake pale. Kwa hili lilimjenga Muawiya sana, likampa nguvu, na Wasiria wakawa ni watu ambao anaweza akawapelekesha anavyotaka yeye. Kwa hivyo Muawiya ndivyo alivyojijenga katika kipindi kile ambapo alipokuwa ni gavana mpaka anavouliwa Saidna Uthman. Sasa katika kile kipindi cha kuuliwa Saidna Uthman ndipo pia matatizo yakaanza hapa. Tutakuwa kidogo tunazungumzia kwa ufupi kwa sababu hatuwezi tukaingia ndani sana, itakuwa ni marefu sana. Kwa sababu kwa nini aliuliwa Saidna Uthman? Akina nani walimuua? Yalikuwa ni matatizo gani? Utaangalia kwamba zilikuwa ni zile siasa ambazo ni za Bani Umayya, kwa sababu zama zile za Saidna Uthman Bani Umayya walichaguliwa kuwa wao ndio magavana katika nchi zote za Waislamu. Utaangalia Misri, utaangalia ile Kufa, ukiangalia kule Damascus, kule Syria, ukiangalia pale Maka, ukiangalia Madina, wote walikuwa ni Bani Umayya. Bado mamlaka ya kiutawala mengine. Sasa na walipopata kwa kweli ule utawala wa Kiislamu wakauchezea.
na utaangalia kuna mambo na matukio yamejitokeza ndani ya Uislamu zama zile, kiasi kwamba ikawa ni vurugu ndani ya umma wa Kiislamu. Najua unaweza kuwa na mapenzi na ndugu zako, unaweza kuwa na mapenzi na watoto wako, na yale mapenzi yakakuletea tabu. Kwa hivyo inabidi wakati mwingine uwe mkali. Lakini utaangalia kwamba tatizo kubwa lilokuja wanavyosema wana tarehe ni kwamba yule ambaye alikuwa ndiye semanake katibu muhtasi na mkuu zama zile za Saidina Uthman alikuwa ni pia ni mkwewe Saidina Uthman, mtendaji mkuu wa ikulu. Basi huyu ndio aliyevuruga mambo zaidi, unaona bwana. Na taban alikuja tena baadaye tena na yeye akawa pia ni khalifa, unaona bwana, Marwan bin al-Hakam. Sasa inafika mahala ambapo mpaka magavana wanakunywa pombe, wanalewa. Kuna ule mkasa ulotokea kule Al-Kufa ambapo gavana kabisa amekunywa pombe usiku, baada ya kunywa pombe usiku amelewa, ameamka asubuhi ameingia msikitini, yeye ndio ndio akawaswalisha watu, asubuhi rakaa 4 kuliko kuwasalisha rakaa 2. Watu wanasema kuaje, wanazungumza, anawageukia anamwambia mnataka niwaongeze zaidi. Sasa vitu vya namna hii na vituko kama hivi vikawa vinatokea ndani ya Uislamu, jamii ya Uislamu. Mtu huwezi kuamini, lakini vimetokea na wanahistoria wameandika habari za Walid bin Ukba. Mtu ametapika msikitini mpaka pete yake kavuliwa akapelekwa ili iwe ni ushahidi kule, kwa sababu yalikuwa yakiletwa malalamiko kule yakifika kwa mheshimiwa ambaye ndiye katibu muhtasi, watu wanawekwa ndani wanapigwa. Unaona bwana? Sasa haya mambo yalileta balaa mpaka ikafika kuleta thaura dhidi ya khalifa na nini mpaka alivouliwa. Sasa alipouliwa tunaona kwamba sasa nguvu zingine zinaingia sasa katika kuleta fitna sasa. Madina pale ambapo ameshauliwa Saidina Uthman, ikabidi achaguliwe Imam Ali kuwa ndiye khalifa. Ndio khalifa wanne. Sasa baada ya kuchaguliwa Imam Ali, tayari zikatokeza nguvu tatu kupambana na Imam Ali. Nguvu ya kwanza ilikuwa toban ni ilikuwa inaongozwa na Bibi Aisha. Na hivi vilipelekea Waislamu wenyewe kwa wenyewe kuuana katika vita vinavyoitwa vita vya Jamal. Yake unaweza ndugu Muislamu ukajiuliza, upande mmoja yuko Bibi Aisha, mke wa Mtume mwenyewe Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Na kwa upande mwingine unaangalia yuko mwenyewe Imam Ali, binamu wa Mtume, binamu ndugu yake Mtume, jemedari wake, mkwe wake. Ndiye baba wa watoto wake Mtume mwenyewe. Na namna Mtume alivomwenzi, basi Waislamu waende wapi, warudi wapi? Fitna kama hizi ndani ya umma wa Kiislamu, hapa ilikuwa tayari. Ukiangalia zama za Imam Ali anapochukua ukhalifa, ilikuwa ni mwaka wa 35, kwa maana miaka 25 tu baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari balaa zimeshakuwa kiasi hiki. Baada ya vita hivyo vikaja pia vita vya Makhawarij pamoja na Imam Ali. Manake vita hivi vya Makhawarij tutakuja kuzungumzia, lakini nguvu ambayo ilikuwa hapa inamkabili Imam Ali ilikuwa ni Muawiya, kwa sababu vita vya Jamal vilipiganwa, kulikuwa kuna kadhi alivyosema Bibi Aisha, Talha, Zubair kwa pande mwingine. Taban vita hivi walifariki katika, Talha na Zubair walifariki katika vita hivi. Kwa hivyo Ummul Mu'minin akarejeshwa Madina. Na baada ya hapo Muawiya sasa, kwa sababu Imam Ali siasa yake ya mwanzo aliyoichukua ilikuwa ni kuondosha magavana wote, kwa sababu ndio chemchem na chimbuko ya matatizo. Kwa hivyo akawauzulu wote. Lakini Muawiya alikuwa si mtu wa kuuzuliwa kiraisi. Ni mtu ambaye amejikita na nguvu na uwezo na jeshi na kila kitu. Na yeye ni mtu ambaye anapopia hawezi kupata ile madaraka. Kwa hivyo Muawiya akakataa kutii amri ya khalifa. Sasa kitu ambacho ni cha ajabu, taona kwamba likazuka jambo hapa ambalo ni la fitna lilozushwa, kwamba
Saidna Uthman kauliwa kwa dhulma. Kwa hivyo lazima hawa lohusika na kumua Saidna Uthman lazima watafutwe ili pizwe kisasi. Sasa analazimishwa Imam Ali kwa misingi ya kwamba tutakupiga vita kama hautaki. Lakini yeye ndio khalifa. Ni nani mwenye kuwa na mamlaka ya kuweza kuchukua jukumu la kulipiza kisasi cha mu'min zaidi ya huyu khalifa? Tamaa anasema hataki kuingia katika nani mwenye haki na hivi yatakuwa marefu sana, lakini la msingi ni kuona namna gani hizi fitna na huu mfarakano unazidi kuendelea. Kwa hivyo Muawiya ndiye akawa amechukua manake tarumbeta ya kupuliza hasa kwamba Uthmani ndugu yangu kauliwa kwa dhulma na lazima tulipize kisasi mpaka ile nguo yake na vidole vya mkewe vyote hivi vikapelekwa kwa Muawiya vikawa vinawekwa msikitini kilio ile nguo iliyokuwa na damu. Kwa hivyo lazima kisasi kilipizwe, lazima kisasi kilipizwe. Kwa hivyo Muawiya akachukua hii ndio ngao yake ili kuhakikisha kwamba hatii amri na mamlaka aliyokuwa nayo Imam Ali. Kwa utamuona Muawiya namna gani alivyojikita na namna gani alivyoweza kutetea mpaka kaingia ndani ya madaraka. Kwa hivyo Muawiya akasimama dhidi ya Imam Ali. Ndio mwanzo wa vita vinavyoitwa vita vya Siffin. Sababu alipokaidi ikabidi Imam Ali achukue hatua sasa ya kuweza kupambana na Muawiya ili kuweza kuleta ule umoja ndani ya umma wa Kiislamu. Kwa sababu itakuwaje huyu akaidi asikubali ule ukhalifa ambao ulikuwepo. Kwa hivyo Imam Ali toban kwa sababu zile za kijeshi za kisiasa alihama kutoka Madina akaelekea mji wa Kufa, Iraq kule ndio pakawepo makao makuu ya Uislamu pale. Kutoka Madina wakaelekea Al-Kufa. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya strategia namna gani ya kuweza kupambana na Muawiya. Sasa ndio kama tunavyosema vita vilikuja vikapiganwa baina ya jeshi ambalo alikuwa ameliandaa Imam Ali kama khalifa wa Uislamu, kama Amirul Mu'minin, na huyu Muawiya ambaye ndiye gavana wa Syria ambaye amekwisha uzuliwa lakini hataki. Vile vita vilipiganwa mahala panapoitwa Siffin kwenye mpaka wa Syria. Vita hivi vilipiganwa kwa kweli ni vita vilivyoleta maafa makubwa ndani ya umma wa Kiislamu. Asante. Mpenzi mtazamaji wa BNTV na msikilizaji 105.3 Radio Maarifa Tanga, ni kipindi cha Uislamu na Jamii na tunatizama sehemu ya 4 ya muhanga Imam Husseini hapo Karbala katika kunusuru Uislamu, na katika sehemu ya 4 tunajaribu kutizama ni nani huyu Muawiya bin Abi Sufyan na ni madhara gani na ni hasara gani ambayo alileta katika umma wa Kiislamu kutokana na ujeuri wake, siasa zake na matatizo yake. Na bila shaka utakuwa umemsikiza shekhe akizungumzia kwa undani kabisa. Naam shekhe, bado tunazungumzia swala la Muawiya bin Abi Sufyan na tumefika sehemu ya vita vya Siffin. Labda ilikuwaje sasa vita hivi vya Siffin? Sasa katika vita hivi vilivyopiganwa utaona ya kwamba ilikuwa ni katika mwaka wa 37. Utaona kwamba Imam Ali aliingia katika ukhalifa 35, yani 37, miaka miwili baadaye. Vita hivi vilipiganwa, lakini kama tunavyosema katika sifa alizosifiwa Muawiya na wanahistoria, wanatarikh, wanasema alikuwa ni mwanasiasa mahiri sana. Na alikuwa min akabir duhati al-Arab. Ake moja katika wale wajanja wakubwa katika bara Arabu. Kwa hivyo, Muawiya alikuwa na msaidizi wake mmoja anaitwa Amr bin al-As. Wote ni katika Bani Umayya, Amr bin al-As. Huyu ndo anaitwa ni mtoto wa As bin Wa'il. Ama utaangalia ule ukoo ulivyokuwa, As bin Wa'il ni katika wale ambao walikuwa kimkejeli sana mtume kwamba ni abtar. Kwa hivyo ndio hao ambao sasa wanakutana tena kupambana na Imam Ali. Akile chuki ipo ya jadi. Kwa hivyo Amr bin al-As, yale mapambano yalipoonekana kwamba sasa wanazidiwa, wakatumia njama ya kuweza kuweka misahafu juu kwamba warejee kwenye Qur'ani waweze kufanya suluhu.
Lakini Imam Ali alilikataa hili, akawaambia huu ni ujanja na msikubali jambo kama hili. Lakini wakatokea kundi ndani ya jeshi la Imam Ali, wakamlazimisha Imam Ali kwamba lazima, wakakubali lazima turejee, kwa nini kupigana, tumekwisha uana, inatosha, damu imemwagika sana, sisi hatukubali tena kupigana. Wakaweka silaha chini, bali wakamlazimisha Imam Ali asimamishe yale mapigano. Ndio mwanzo wa vita vile kusimama. Na baada ya kusimama vita hivyo, wakakubaliana kwamba pawepo aina fulani ya muafaka, wafanye muafaka. Lakini ule muafaka pia ukawa ni kuna ujanja ndani yake na kadhalika, kwa sababu tunasema haya mambo ni marefu. Lakini baada ya ule muafaka kutokea, kukatokeza sasa kundi hili la tatu ambao lilopambana pia na Imam Ali, lakini kundi hili ni katika jeshi lake Imam Ali, ndio hao tunawaita makhawarij. Na kutokeza ile kundi la tatu ndani ya jeshi la Imam Ali, ambao walikuja wakamkufurisha Imam Ali, wakamwambia kwa sababu wewe, kwa nini, wakamlaumu kwa nini ulisimamisha vita, na kwa nini, kwa hivyo umekosea, na kama umekosea lazima utubu, na kama utaki kutubu utakuwa umekufuru, umetoka katika Uislamu. Na kweli walikuwa ni watu ambao ni mashupavu, wakakamavu, kiasi kwamba wakasema sasa hatutaki tena kutawaliwa na mtu yoyote. Kwa hivyo inil hukmu illa lillah, hukmu na utawala ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa nini tutawaliwe na watu? Na Imam Ali akasema kaulul haq yuradu bihi batil, maneno ya kweli lakini yanalenga batili. Ni kweli Mwenyezi Mungu ndiye mtawala, lakini Mwenyezi Mungu kama ni mtawala, lazima wawepo watawala wanaosimamisha hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawatuma mitume, vinginevyo kwa nini mitume tukawatii? Kuna lazima wawepo kiongozi, na mimi ni kiongozi wenu, lazima mnitii. Wakasema hapana, hakuna, hatutaki mtu yoyote tena. Kwa hivyo hili kundi likaja likasababisha vita vingine ambavyo walivyopigana Waislamu, vinaitwa vita vya Naharawan. Vikapiganwa baina ya jeshi la Imam Ali na hawa makhawarij. Hii ilikuwa ni katika mwaka wa 38. 37 Muawiya, 38 makhawarij katika vita vya Naharawan. Pia vilikuwa ni vita vilimwaga damu nyingi, kwa sababu Imam Ali aliwafyeka hawa, wakabaki wachache, wakakimbia, wakaendelea na zile itikadi zao na kadhalika, na ile chuki dhidi ya Uislamu. Sasa Muawiya katika hali hii ilimpa fursa adhim. Muawiya alitumia mbinu ya kuweza kuibomoa kambi ya Imam Ali na kuleta vurugu ndani ya Uislamu, na kumshughulisha Imam Ali kwa kutumia mbinu, kwa kutuma watu kwenda kupiga Yemen. Katika Iraq wanakuja majeshi, yanaingia, yanaua watu, yanatoka. Sheikh, angalia haya mambo, yanataka watu wajue, wafahamu. Manake Muawiya anatuma kikosi, kwa mfano, kinakwenda Yemen, kinaingia katika kijiji, kinaua watu, kinaondoka. Khalifa kama ndio mimi nawajibika, lazima niwalinde watu. Imam Ali anajikuta mara huku kuna maafa, mara huku kuna maafa, mara huku kumevamiwa, mara kumevamiwa, na wanauliwa watu, Sheikh, bure tu hivi. Haya mambo aliyafanya Muawiya katika mambo ambayo katika tarikh ni doa jeusi katika, tunasema manake ile, manake tarikhi ya Muawiya ni huku kuwa Waislamu bila sababu, kutuma vikosi vya mauaji ili kudhoofisha ile nguvu ya khalifa ambaye ni Imam Ali, kukatumia mbinu zote. Naona bwana, baada ya hapo utaangalia kwamba Imam Ali hakuchukua muda mrefu. Kwa hivyo ilikuwa ni 37, 38, 40 Imam Ali kauliwa. Baada ya miaka miwili. Na huku taban Muawiya amejitahidi kadri iwezekanavyo pia kuingiza sumu, kutoa rushwa, kufanya hivi. Almurad katika jeshi la Imam Ali, kiasi kwamba ameingiza watu mpaka Imam Ali anapowahimiza kwenda kupigana na Muawiya, watu hawakubali. Kwa hivyo watu wamekubali kukaa zao. Na ndio baada ya hapo Imam Ali akaweza kuuliwa katika mwaka wa 40. Na kuuliwa Imam Ali, kwa hivyo ikawa imempa fursa kubwa Muawiya bin Abu Sufyan kuweza sasa kutekeleza yale malengo yake, kwamba
sasa aweze kuchukua ule ukhalifa. Sasa lakini baada ya kufariki mama Ali, toba tunaona kwamba Imam Hassan ambaye aliachiwa ukhalifa rasmi na baba yake amekuwa ndiye khalifa na amekubaliwa Maka, Madina, nchi zote kasoro tena ndio ni ile Syria na Muawiya ndio ambao hawakumkubali. Kwa hivyo sasa hapa ndio tena Muawiya anaingia katika mapambano dhidi ya Imamul Husayn, Imamul Hassan, na haya mapambano ndio utaona kwamba mwisho wake yamefika Muawiya kuja kuwa khalifa. Na utaona kwamba mbinu alizozitumia Muawiya katika kipindi hiki ni mbinu ambazo kwa kweli ni za hatari. Utaangalia kwamba baada ya kufariki tu Muawiya alitumia tunasema tactics, manake mbinu aina nne ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa sababu Imamul Hassan ndo alikuwa sasa ni khalifa katika kile kipindi kidogo cha kama miezi sita hivyo, anasema alikuwa ni khalifa katika kipindi kama hicho. Alitumia mbinu zifuatazo. Kwanza alihakikisha kwamba mahala popote hususan katika ile maeneo ya Syria aliyokuwa anatawala yeye, akahakikisha kwamba anamchafulia jina Imam Hassan. Leo huwezi ni jambo ambalo ni la kustajabisha, unasoma ndani ya vitabu unaambiwa kwamba Imamul Hassan alikuwa ni mwingi wa kuoa na kutalki. Sasa hizi talaka, alioa wanawake wangapi? Anakuambia unatoa wapi ya mambo, yani vitu ambavyo ni vya uzushi, lakini alikuwa vitu vyote hivyo anavipanga ni moyo. Maki lazima amchafue jina lake na kumfanya kwamba ni mtu ambaye hana thamani katika umma wa Kiislamu. Kwa sababu kitu kilichokuwa kinachowapa nguvu na kinachowatisha hawa ni ile shakhsia ya watu hawa, ni wajukuu za Mtume. La, ni watu ambao walosimama na Mtume katika mubahila, ni watu ambao wana sifa ambazo huwezi kuzifuta. Sasa lazima hizi zifutwe, na hii ilikuwa ni mbinu aloitumia Muawiya bin Abi Sufyan. Utaangalia pia propaganda zake. Muawiya pia akaingiza sasa watu ndani ya jeshi la Imamul Hassan. Kama alivyoingiza katika jeshi la baba yake, kaingiza watu ambao wanalipwa. Kwa hivyo Muawiya anazo hela, Muawiya ana mali, ana kila kitu amekusanya. Kwa hivyo anawalipa watu ambao ni mashushushu wake na watu ambao waingia ndani ya jeshi la Imamul Hassan, haswa wengine ni watu ambao wanalipwa kutoka kule, lakini wamo ndani ya jeshi pale wanafanya kazi. Utaangalia pia katika mambo aliyoyafanya ilikuwa ni kwamba alikuwa na watu ambao wanampa taarifa zote kuhusu Imamul Hassan, na pia akaweza kuwanunua manake majemedari ambao ni wa hali wa daraja ya juu katika jeshi la Imamul Hassan. Hili lilipelekea kabisa jeshi hili kuweza kukolapse, maana tunasema liweze kuanguka, kusambaratika, kiasi kwamba ikafika mahala ambapo Imamul Hassan anawaambia wende wakapigane jihadi, hawa watu wako tayari kumuua Imamul Hassan. Sasa katika hali kama hii ilikuwa ni kwamba Imamul Hassan hana msimamo mwingine isipokuwa aweze kuachia madaraka, kwa masharti aweze kumwachia huyu Muawiya. Na haya masharti ndio tutakuja kuyaangalia vizuri na kuweza kuyajadili sawasawa na Muawiya alifanya nini baada ya hapo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa BNTV na msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa Tanga. Ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tuko katika sehemu ya 4 ya kutizama muhanga wa Imam Hussein hapo Karbala katika kunusuru Uislamu, na bila shaka utakuwa umemuelewa vizuri Sheikh akizungumzia Muawiya bin Abi Sufyan na mwanae Yazid bin Muawiya alayhi mahawiya, na bila shaka utaona ni jinsi gani siasa ilivyoweza kuchukua mkondo wake na nafasi katika kuweza kugawa umma wa Kiislamu. Ni swala la ukhalifa ambalo lilitoa sura tofauti na ile ambayo ilipaswa Waislamu waweze kuichukua. Bila shaka Sheikh, mambo kama haya, historia kama hizi zitakuwa zinaakisi maisha ya jamii. Na bila shaka zitakuwa zimeakisi maisha yetu hususan sisi katika watu wa zama hizi. Unadhani labda kwa uchambuzi wako, makinifu wako, ni kiasi gani haya mambo yameweza kuakisi maisha yetu hivi sasa? Ili tutakuja kulizungumzia kwa upana zaidi, lakini utaangalia kwamba
haya madhehebu ambayo leo Waislamu tulokuwa nayo, utaona kwamba chimbuko lake ni mfarakano huu wa kisiasa, ni matokeo ambayo yalojitokeza kwa sababu waliingia watu katika kutaka madaraka na kugombania ule utawala juu ya Waislamu. Kwa hivyo hata haya mambo ambayo unaona ni ya kuwagombanisha Waislamu katika masuala ya hadithi, katika masuala kama haya, utakuta haya yote chimbuko lake ni hapa. Kwa hivyo mtu ambaye ni msomi mzuri anayefuatilia vizuri ataangalia kwamba ziko hadithi nyingi ambazo zilizozushwa kwa sababu utawala kwa upande huu ulikuwa unataka ujikite, ujiimarishe kwa kupata ile stamp, ule muhuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muhuri wa Qur'an. Kwa hivyo wakawa wanazusha mambo mengi na mengine, kwa hivyo na serikali inayapa nguvu. Kwa hivyo Waislamu wakajikuta vile wanavolelewa ndivyo wanavyokubali. Kwa hivyo ndio sababu kuu ambayo ilopelekea kuwa na mikondo mbalimbali ya madhehebu na chuki ndani ya umma, na mengine hasa haya tunaona hata ile ya chuki, na hata hivi unavyoona leo inafika mahala watu wanaijenga chuki kwa makusudi. Maanake mtu anavaa mabomu, anaingia ndani ya msikiti, anajilipua kwamba anaua mashia na kwenda peponi. Sasa ukikaa ukiliangalia utaona kwamba hili swala ni swala la kisiasa kuliko la kidini. Ni watu wameandaliwa na hawa na siasa walete mfarakano, na wakisha kuleta mfarakano waweze kuwatawala Waislamu wote. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi kama Waislamu tunahitaji tulielewe vizuri jambo hili, tuchimbue tarehe ili kuweza kuelewa haya yanayojitokeza hivi. Kumjua Muawiya, kumjua Yazid ni jambo ambalo ni la dharura ili tuweze kujua sasa tuchukue mkondo upi. Katika mapambano Imam Hussein, historia inasema kuna baadhi ya watu ambao kwa mfano kina Shimri dhidi ya Ushana walikuwa ni watu ambao walisimama na Imam Ali katika vita vya Sufini dhidi ya kina Muawiya. Lakini tunawakuta hawa baadaye wanakuja tena wanasimama upande wa pili wanamuua Imam Hussein. Unadhani hii sura unapoichukua unaileta katika jamii yetu hivi katika mlolongo wa kisiasa, unaweza kumpa funzo gani mtazamaji na msikilizaji? Naweza nikazungumza kwa kila mwanasiasa na kwa kila yule anayefuatilia masuala ya kisiasa. Tunaangalia kwamba kuna watu wengi, na hili nitakuja kulizungumzia sana katika kujua watu walikufa walikuwa ni watu wa sampuli gani. Kwa utakuja kuona kwamba watu wengi huwa ule ubinafsi ni kitu cha kawaida. Make wengi katika watu wanaangalia maslahi yao na ubinafsi. Kwa hiyo mtu kama Shimri Dhiljawshan kuwepo pamoja na Imam Ali katika Sifin sio kwa maana alikuwepo pale kwa maana ya ile ikhlas, anataka kwa mfano jambo fulani, la, utakuja kuona kwamba kuna watu waliokuwepo pamoja na Imam Ali wakiwa wanaangalia maslahi yao. Wanajua kwamba huyu atashinda vita, na akishinda vita na sisi tutapata ngawira, na sisi tutakuwa hivi. Kuna watu ambao pia utawaangalia vile vile. Kwa mfano katika msafara wa Imam al-Hussein, pindi ambapo walipoona kwamba Imam al-Hussein huyu walikuwa wamemfuata, lakini wakaona huyu bwana anakwenda kuuliwa kule na hatopata kama tulivyokuwa tunatarajia, kwamba walikuwa wanafikiria atakwenda kuwa atashika ile al-Kufa, atashika, atakuwa khalifa, atapata mgao na nini. Kwa hivyo wakaona kumbe hakuna yote hayo, na Imam akawaambia hakuna lolote kama hilo. Kila mmoja akachukua njia yake akaondoka. Kwa hivyo watu wako nyuma ya maslahi, na pindi maslahi wanapopewa yale maslahi yao, bila shaka wanabadilika. Na kuna wakati mwingine kuna watu ambao ni mapandikizi, wanaingizwa mahala, utaona kwamba wako pamoja na wewe, kumbe ni watu ambao wamepandikizwa. Kwa hivyo haya mambo ya kisiasa, na mtu ambaye anataka kujua kweli msimamo sahihi ni upi, anatakiwa kwa kweli awe makini sawa sawa. Na haya mambo tunayaona mpaka hivi sasa
wanasiasa wanavyocheza mchezo wao, wakati mwingine wanaingiza watu huku utafikiri kwamba wanakuja wanapiga kelele wanapinga na nini, wanajifanya wao ndio wenye kambi huku, kumbe wametumwa wamepandikizwa. Kwa hivyo hivi vitu unapotaka kweli kuvijaji, tunatakiwa sisi Waislamu wa leo tuelewe kwamba hawa walikuwa watoe ile dhana ya kufikiria kwamba walikuwa ni maswahaba, kwa hivyo walikuwa ni watu ambao kila kitu ni sahihi, wao ni wenye imani wanafanya. Haikuwa hivyo, walikuwa ni watu kama binadamu wa kawaida, na kama tunavyoona hivi sasa wanasiasa wanavyocheza michezo yao, na kila anayetaka mamlaka anavyocheza mchezo, ndivyo mambo yalivyokuwa. Asante sana. Lakini unadhani kwamba watu kama kina Yazidi, babake Muawiya, katika jamii yetu hii tunaishi nayo, wana mashiko kiasi gani? Kama mtu kama Yazid, Muawiya, kwa Waislamu ni kitu ambacho hakina nguvu sana, isipokuwa kwa baadhi ya madhehebu ambayo walioweza kulichukulia kwamba, kwa mfano, walichukua manake rai, kana tunaosema wako maulama wa ikulu ambao waliweza kuwatetea hawa. Lakini utaona katika wako maulama wengi kama tulivyozungumza kwamba Yazid wanamlani na kadhalika, na utakapomlani Yazid kwa mtu ambaye unaelewa nani kampa madaraka Yazid, kwa hivyo unajua ni connection ile ile, kwa hivyo utajua kwamba hapa sengine huyu anaogopa tu kusema na fulani, lakini kwa hivyo inaeleweka. Kwa hivyo kama wewe unaweza ukamlani Yazid, baba yake ni fulani, kwa hivyo ni watu ambao wamekuwa hawana nafasi katika nyoyo za Waislamu, lakini walioyaweka na nidhamu ambayo Waislamu wamekuwa nayo, kwa hivyo haya yameathiri umma wa Kiislamu mpaka hivi sasa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tuna mambo mengi sana labda katika mfumo tulionao kwamba yamerithiwa kutoka kwa bila shaka. Maana ni yameasisiwa na watu hao. Yameasisiwa na yakaonekana kwamba ni ya Kiislamu na yanaendelea mpaka hivi sasa. Kwa mfano, mtu anapokuambia kwamba ile kauli, utakuta baadhi ya ulama wameisupport kwamba madama mtu amekwisha kuwa yeye amechukua ukhalifa, kwa hivyo ni khalifa, au kama ni kiongozi ni kiongozi, kwa hivyo kumpinga kiongozi ni sasa na kuleta fitna. Unaona, ni kitu ambacho kiliwekwa kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba Imam Hussein ule msimamo wake aliokuwa nao ni msimamo batili, kwa sababu Yazid alikuwa tayari ni khalifa. Kama ni khalifa, wajibu wa Imam Hussein ulikuwa ni kumkosoa, lakini sio kuja kupingana naye kama wengine wanasema kwamba aliuawa kwa upanga wa babu yake kwa sababu alimpinga khalifa. Kwa hiyo haya mambo yanatuathiri mpaka sasa, na mengine yamebaki kabisa mpaka watu wanaona kwamba ni rai ambayo ni sahihi. Wewe huwezi ukaamini watu wanafika mahala anakuambia kwa nini umlani Yazid? Kumlani mtu ambaye ni Muislamu haijuzu. Sasa unakuwa unajiuliza haya maneno wameyatoa wapi? Yana mantiki gani? Kwa nini umlani bwana? Huyu haiwezekani. Ni kama vile mtu anavyokuambia utawezaje kumlani sahaba wa mtume? Sasa swala ni kwamba waman wa mayaktul mu'minan mutaamidan. Kwani imemwacha sahaba hapa? Yaani mtu yoyote haikumwacha ni shamil, maana mustaghriq hapa ni kila yoyote yule anayeua kwa kudhamiria, maana pake ni motoni. Sasa mtu anakuambia lakini sasa ndio analeta sababu, anaanza kutetea, lakini huyu kwa sababu aliua kwa sababu alifanya ijtihadi au alifanya hivi kwa sababu ni sahaba, watu wanatafuta mpaka zile sababu. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni ya hatari kwa kweli. Asante sana. Labda kwa kumalizia, Sheikh, unaambiaje watazamaji, hitimisho lako watazamaji na wasikilizaji? Nafikiri sina hitimisho katika hili, mengi tumeyazungumza. La msingi ni kwamba tufahamu ya kwamba yalotokea ndani ya tarikh na zile athari kubwa ambazo zilizofanywa na watawala, yale ambayo walioyafanya akina Muawiya, akina Yazid, na kule kubadilisha ile mtazamo sahihi kuhusu manake uongozi ndani ya Uislamu, kwa kweli hii ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mgawanyiko ndani ya umma huu wa Kiislamu na kuleta fitna baina ya umma huu. Kwa hivyo Waislamu tuna haja ya kujirudi. Asante. Tuna haja ya kujirudi kwa kweli, tukayaona haya, tukajua kwamba kuna watu walipandikiza fitna hizi ndani ya umma kama tunavyoona hivi sasa.
ili tuyaelewe haya yalifanyika kule. Kwa hivyo tukiyaelewa kule, yanaweza sisi kutufungua macho yetu tukaishi hivi sasa tukiwa tunajua maadui wana mbinu zipi. Kwa hivyo bado nasisitiza kwamba ndugu msikilizaji, mtazamaji, awe pamoja na sisi katika haya. Ni mambo muhimu ambayo tunayafunua haya, yataleta yenye faida kubwa katika kuelewa Uislamu na kuelewa siasa ilifanya nini, iliathiri vipi, na sisi Waislamu tuweze kuchukua msimamo upi. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Ben TV, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tulikuwa katika sehemu ya 4 tukitizama muhanga wa Mhusaini hapo Karbala katika kunusuru Uislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea na sehemu ya 5. Na kama alivyosisitiza shekhe kwamba uwe pamoja nasi ili kuweza kuelewa haya, na tunayatoa haya ili kutoa ni changamoto na ni kazi ambayo tunakupa vile vile kwamba kufuatilia, kuhakiki na kuweza kufanya utafiti, kwa sababu kama tunavyojua kwamba dini yetu ni dini ya utafiti zaidi, si dini tu ya mapokeo kwamba kila unachoambiwa unapokea tu, sababu mambo haya yanatakiwa utafiti, yanatakiwa ufuatiliaji ili uweze kufika wakati ujiridhishe mwenyewe uwe na hoja yakinifu ya kuweza kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ambavyo shekhe leo katika sehemu ya 4 tumetizama ni nani Yazid bin Muawiya na yale ambayo aliweza kuyafanya katika umma wa Kiislamu, lakini ambacho shekhe vile vile kasisitiza kwamba ukhalifa na siasa ilichukua nafasi yake, kiasi kwamba leo mfarakano mkubwa wa kimadhehebu tuliokuwa nao ukiona kwamba chanzo ilikuwa ni hapa sehemu ya ukhalifa, ambapo Muawiya alicheza sehemu kubwa kutumia siasa zake za udanganyifu kuweza kubadili historia, kubadili hadithi, kuleta hadithi za uongo ili mradi tu kwamba kuweza kuimarika kisiasa. Na haya mambo tunaona mpaka leo katika dunia tuliyokuwa nayo, jinsi gani vyombo vya habari vinavyotumika katika kuweza kuwachafua wengine na kuwafanya wengine waonekane kuwa ni wasafi na kuweza kuharibia wengine majina na kujiimarisha katika mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa tutizame sana na Waislamu, kwa sababu kama tunavyojua kwamba katika Uislamu katika kila tukio sheria ya Mwenyezi Mungu inahusika. Hatuna tukio ambalo sheria ya Mwenyezi Mungu haihusiki. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuweza kujiangalia na kuweza kuyafuatilia sana. Sheikh, asante sana kwa uchambuzi wako na karibu tena. Hatuna la ziada hapa, mgeni wetu alikuwa ni Sheikh Musabba Sa, Sheikh Mulabba. Alikuwa ni Sheikh Mulabba na mimi ni Hemedi Lubumba, na kusihi kuendelea kutizama IBN TV, kituo chako bora cha maadili, na kusikiliza 105.3 Radio Maarifa Tanga, kituo chako bora cha maadili. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.